Lakini right about now, Lava Lava inaendeleza mastori kibao. Lava Lava inaonekana wewe sio mtu ambaye wa kutoa ngoma mara kwa mara, like back to back na nini, kama ambavyo inaonekana wasanii wengine ambao wanafanya pale ndani na vitu vya namna hiyo. Unakuwa mawapi? Hapana. Sio ndio unaonekana mtu. Hapana. Wakati nimetoa wimbo wangu wa kwanza watu wachane. Nilitoa wimbo mbili kama nyimbo mbili kama sadaka kama teja na dede. Kwa kwenye kama miezi mitatu minne mitano na nyimbo tatu. Japokuwa zinyingia zikuwa official. Kwa hiyo nikawa ratiba yangu tayari imeshaisha, umeingia ratiba ya watu wengine. Unajua watu kuna kitu waelewi WCB tunapishana. Tunapiana ratiba na ikitokea ratiba yako ikawa inaisha ingia mtu mwingine aruhusi kutoa nyimbo nyingine mpaka ratiba yako irudi tena. Kama unaweza kuona juzi zimetoa wimbo wa teja, video ya teja ambayo nilifanya wimbo ilichelewa pia. Yes. Kwa sababu ratiba ilikuwa sio ya kwangu. Sio kama nimechelewa, ratiba yangu ndio imepangwa hivyo kwa mwezi wa kwanza. Kwa hiyo video ilikuwepo. Video ilikuwepo, nimeshashoot muda mrefu sana na ngoma ilikuwa tayari. Chelewa. Kwa hiyo ratiba yangu ilikuwa imeshaisha na subiri mwezi wa kwanza ufike na tiba yangu na can you imagine nimepewa mwezi mzima sasa hivi kuachia ngoma. Kwa hiyo naweza nikapromosha mashine nyingi sana. Hatari sana. Lakini hapo hapo kwenye ratiba Rayvanny amekuwa na drop ngoma tu like zinachomoka na vitu vya namna hiyo. Makulusa, Siri na Nikki wa pili, Harmonize pia naye na collab pia ambazo wamefanya na kina Yemi Alade na vitu vya namna back to back zinachomoka. Kwako wewe tu ndo hiyo. Na ndo maana nimekwambiaje mwezi wangu nimepewa. Kwa maana ikifika ratiba yako naambia wewe achie ngoma ambazo unaona ile zinawafaa mashabiki wako. Kwa hiyo wakati ule ratiba yako ipo kuna sehemu ulikwama. Ah, sijakwama. Ratiba yako ilikuwa imeingia na mtu mwingine. Umeshaona bwana. Ndio maana nimepewa ratiba yangu bwana mwezi huu sasa wewe achie mashino 20, 50, 60. Mimi nitaachia mangoma mengi sana. Yeah. Na wana wana kina Rayvanny pia ameachia siku ya siri mara katoa makurusa kwa sababu ni ratiba yake. Baada ya hapo atakiwa mtu mwingine kutoa. Yeah, sasa hivi ratiba yangu ingie mtu mwingine haiwezekani. Kwa hiyo kwa mnapenda nafasi ni mwezi mitatu. Kuna kila ratiba, kila mtu yuko na ratiba yake. Kwa hiyo utakapopewa bwana una siku kadhaa ndio hizo zitumie. Siku kadhaa kutoka na sababu mpita hapo mpaka mzunguruko uje tena kurudi. Mzunguruko uje mwingine. Labda maombi yatokee baada vitu vimetokea katikati, labda kuna kitu kikubwa kimetokea unaweza kuomba ukapewa nafasi na kitu kama hicho. Ila Mondi hana ratiba. Ah, Mondi na ratiba. Mondi atuachie wasanii wake kwamba sasa hivi. Ah, yani kwa maana yeye ni tena anaweza ka drop. Hapana pia inata. Ukiachana na wakawaka ambao ilikuwa na ratiba official ambayo ilikuwa inafahamika December 1 ingeweza ku drop lakini ikawa postponed. Mara nyingi amekuwa na drop yeye. Ah, usimshie vibaya. I'm the CEO anyway. Yeah. Unajua kile Kiingereza cha I'm the CEO anyway. Unajua cha Kiingereza cha CEO. Yeah. Executive. Sawa, ni mtu pia ambaye Lava Lava unaonekana kwa mimi ambavyo nakuona. Juzuli imelala kichwani. Qurani na nini unafahamu? Tuliona pia mwaka juzi ilikuwa. Zetu mwaka juzi mwaka jana Baptale na watu wengine walikuwa na post kwenye mwezi wa Ramadhani. The clip flani hivi na nini hivi na vinasamba. Lakini pia nilikuona kwenye harusi ya official DJ wa Diamond Platinum's RJ the DJ. Huko pale mzee unapiga mambo yako na nini na vitu vina mbayo. Na watu wengine pia unapigia mstari kwamba mziki ni haramu. Na pia WCB imeonekana mnavaa cheni flani hivi kama za msaraba na nini pia ni haramu. Wewe ni mtoto ambaye juzuli melala then unafanya mziki then kuvaa hiyo cheni. Ah, nianze kwanza kwenye masuala mimi kusoma hii kwenye nini. Ah, ni kwamba watu wanatafsiri vibaya kwamba ukishaingia kwenye muziki ndio unaingia kwenye shetani. Sisi maisha ambayo tumetokea, tumetoka kwenye mazingira ambayo tulisoma dini tukaa. Na haimaanishi kama unafanya muziki basi ndio dini yako iwaje. Kwa mimi pia nikipata nafasi napitia na mrudia Mwenyezi Mungu wangu na muomba na tukaa hizo. Lakini sio kama nimebia niingia kwenye muziki basi niache, kama niko na soma niache na vitu. Ndio maana sisiti kufanya kitu ambacho niko nacho ambacho kimenifunza dini yangu chela huwa nakifanya. Lakini pia kwa swala la misalaba huko ndani kama kuna Mkristo atatusaidia. Mimi sijawahi kuona msalaba ambao una duara kwa juu. Sijawahi kuona au msalaba huo unakuwa hivi Kristo, lakini msalaba ambao una duara kwa juu mimi sijawahi kuona. Kwa hiyo ile ni nini? Mimi sijavaa msalaba. Ile ni nini? Ile ni swag tu cheni. Kuna shee niliona alikuwa anaongea hiyo na nini. Of course alikuwa anamzungumzia Diamond lakini nyie mnavaa sana hiyo. Ni kitu gani kile? Kama unasema haipo hiyo na ndio anajua. Kama kuna Mkristo mmoja atusaidie. Ama yake msalaba inakuwaga vipi? Mimi nitawaachia washikaji watu atodesha comment then tutakuja tuona. Ngoma yako ya kilio ambayo umeitoa hivi karibuni.
Diamond kama nilivyosema mwanzo ameonekana kuvutiwa nayo. Yeah. Na akasema pia ndugu wangu hapo sijaelewa kuna kitu kinanichanganya. Mimi naona ga Diamond kila wimbo ana WCB kutoka ngoa na post. Yes. Lakini kwenye nyimbo kile kusala hilo swali sana kama nini mnaona nini? Hebu unajua like ku appreciate yeye, achana na yeye kuwa CEO, achana na yeye kuwa msanii, lakini ku appreciate na kushare feelings na namna hiyo tena hadharani na kuipost. Kwanza ameweka ile video clip anajirecord na nini then akaposti tena zaidi mara moja hivi. Amepost na kuna nyingine akakwambia inabidi usali sana. Unanipata. Alafu kuna nyingine tu akapendezwa na kile ambacho umekifanya kwenye hiyo ngoma. Wewe kama msanii, achana na wewe kuwa under WCB. Kwa msanii kama vile Diamond kutoa hiyo recognition hadharani kwenye Instagram. Uliipataje yani? Ulikuwa na vibe gani wakati umekutana na hizo clip na hizo post? Kiukweli nimejisikia faraja sana. Kwa kuna muda unaweza kukaa ofisini watu wakuzana bosa anabii Diamond anakukubali na vitukaa hizo vitukaa hizo. Unakuwa unasikia unaishi naye tu kawaida lakini haujawahi kuona ile kitu cha ziada kama ulivyokuwa umeuliza. Lakini pia sisi kipindi tunahasa mtaani watu ambao wametuinspire ni wao kina Diamond. Kwa hiyo ukiona mpaka inafikia wakati anaonyesha feelings zake ambazo ziko ndani zaidi. Ni jambo la kujisikia faraja. Mimi nimejisikia zaidi hata hiyo faraja ninapozungumza. Kwa hiyo namshukuru sana, anapenda anaonyesha upendo kwamba kweli nimekubali kijana wangu anafanya kazi. Yeah. Kuna picha mlionekana kama vile mpo studio. Yeah. Na Diamond ilikuwa ni mkono mwingine au kulikuwa kuna kitu kinapikwa au ilikuwa ni vibe gani ile? Tulikuwa tunafanya kazi. Kazi tu. Ikifika huu mwezi wako. Hichi kipindi ni cha kwako hichi. Yeah. Sasa ilikuwa ni ngoma yake au ngoma yako? Tutasema. Ndio ukifika tutasema. Hiyo under carpet hiyo. Yeah. Hiyo isemwe sasa hivi hiyo. Isemwe hiyo sasa hivi. Sawa. Anyways, this one itahitaji muda mrefu kidogo. Alafu huo muda hapa naona na dakika kama 5 hivi. Right about now unacheza ngoma gani tena nyingine na kwa nini then tutakuja kuendeleza ma story kibao. Sasa hivi wimbo nitakaocheza ni Touch wa Kundalini kwa sababu Dalini tumeona ni mtu mbaya anaimba mfano wa mikazo. Unajua watu Dalini wanamchukia like ndivyo mambo kama kiume. Kwa hiyo kwenye wimbo Touch amelegeza hivi. Izaini kama anaona ah mimi mbona mimi dem jamani mimi mnachukulia kama mwana mkoni nimependa ile ametwist sauti yake. Mimi nane hivyo. Napenda ile hiyo Touch. Oh yeah Touch ya yeah. Queen Dalin. Lakini kwenye nitakufilisi mule ndo alionyesha hiyo hivi. Kaza tena. Sawa, yes. Queen Dalin Touch kwenye the playlist na ibonyeza love love then ma story kibao yanaendelea.